Barabara kabisa mtazamaji, karibu tena tuendelee kukuarifu, lakini hivi sasa kwenye swala nyeti leo tunaangazia makala maalum ambayo tumeandaliwa na mwanahabari mwenzangu Cecilia Wakesho. Ni makala ambayo yanajulikana kama Kitoweo cha Mauti. Alafu baada ya makala haya mtazamaji ambayo yataendelea tutakuletea baada ya kikamilika, tutakuletea pia vile vile katika ile huduma ya kwanza hii leo, ikiwa pia tumekuandalia mambo kama hayo. Kwa hiyo endelea kuwa nasi. Naomba tukutane tena mwendo wa saa moja wakati nitakuwa tayari nimejiandaa kukuarifu na habari za siku kwenye KTN leo jioni hii. Endelea kuwa nasi. Alba. Hello. Adhuhuri hivi kijijini Kagoro kilichoko katika eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay. Agatha Unditi mwenye umri wa miaka 82 anapunga hewa. Maisha yamekuwa ni hohehahe tangu maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wachukua watoto wake watano akiwemo mkaza mwana. Sii mtoto nakufa na bibi yake ilikuwa iko Mageta. Kwa samaki. Kwa samaki. Sasa kama narudi hapa ugonjwa. Haya nakufa na bibi yake. Sasa watoto unawacha tano. Hapa. Kaburi moja baada ya lingine. Marehemu Charles Otieno na mkewe Rispa Awino hawamo tena. Waliacha mayatima watano. Cynthia Akoth ni mmoja wao. Tumbe bugo. Weyoro kapitoto. Jojo Nyango mwenye umri wa miaka 52 alishuhudia iliyowakumba ndugu zake. Hali iliyomshawishi kujitolea kuwa mhudumu wa afya kijijini hapa. Hao wafulana wawili walikuwa ni wavuvi. Walikuwa wanaenda kufua samaki kule Usenge. Na huko ndio aliumbukizwa na ugonjwa wa ukimwi. Na wakujua ni nini inawafa. Walienda hata mpaka kwa waganga. Baadaye ikakuja ikajulikana ya kwamba wako na ukimwi. Alafu alielezwa meza dawa, hakumeza dawa akafa. Bibi yake pia alielezewa ya kwamba wewe sasa unatakana uende kwa hospitali upewe matibabu ili uwekwe kwa dawa. Akakataa. Akamaliza mwaka moja akakufa. Pia wao wasichana wetu wenye walioleka sehemu zingine. Ni ugonjwa moja moja tu hii ya ukimwi. Ndio waliwafanya nini? Iliwafanya wakufe. Sasa hata kwa area yetu hapa. Hiyo taabu tumekuwa naye mingi. Kuna maboma yenye watoto wamebaki mayatima. Kwa sababu ya juu ya ugonjwa ya ukimwi. Umbali wa kurusha jiwe kutoka kwa kina George wenyewe hawamo. Wimbi la ukimwi limefagia mke na mume waliokuwa wakiishi hapa. Kaburi la mama lingali mbichi. Hizi ndizo zilikuwa mtungi zake za maji. Unaona? Hata mvua ile, mvua nyingine ilinyesha hapa kidogo. Naona kama maji mengine yananinia hapa ndani yake. Hata ndani ya hii nyumba ukifungua hakuna hata. Ni wiki iliyopita tu ambapo wakazi wa kijiji cha Kokoth kinachopakana na kijiji cha kina George walimzika mmoja wa waathiriwa wa virusi vya ukimwi. Tunaamua kufuliliza hadi huko. Umbali wa kilomita 1.5 hivi tunawasili. Ninakosimama ni kando mwa kaburi la mwathiriwa ambaye alizikwa takriban wiki moja iliyopita. Pengine upweke ambao umesalia kwenye nyumba hii na hata kijiji cha Kolich ukibaki kueleza jinsi maambukizi ya virusi vya ukimwi umefagia kaunti ya Homa Bay na kuacha wakongwe na mayatima kueleza yaliyowakumba.
Mtoto huyu ambaye jina lake tutalibana anatoa dua zake kando ya kaburi la marehemu mamake. Babake mzazi aliaga dunia miaka 4 hivi iliyopita kutokana na ugonjwa wa ukimwi. Bwana mwingine akachukua usukani wa boma hili. Ila alitoweka hivi majuzi kabla ya kifo cha marehemu. Natua. Alikuwa mgonjwa. Kasto hotel hospital. Kasto duogo. Kasto gine. Kasto kupoko duogo totoke kurwa nayo. Sasa amelazimika kuhamia kwa nyanyake mwenye umri wa miaka 90. Hajiwezi kuweka msumari moto kwenye kidonda haoni. Kaburi la mwanae Moses Otieno naye aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 21 peke yake linamkodolea macho. Adui ni yule yule, ugonjwa wa ukimwi. Kaka dako ni. Koyo anaka ayisacha na atahani. Kimu. Kulingana na ripoti ya kitaifa ya kutathmini maambukizi ya virusi vya HIV iliyotolewa tarehe 6 mwezi Juni mwaka huu, kaunti ya Homa Bay inaongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa 25.7% ikilinganishwa na 6% ya maambukizi hayo kote nchini. Kaunti ya Siaya inafuata kwa 24.8%, Kisumu 19.9%, huku kaunti za Elgeyo Marakwet na Baringo zikirekodi idadi ndogo ya 1.69% na 1.9% mtawalia. Idadi kubwa ya watu wanaopata maambukizi hayo huwa wa umri wa kati ya miaka 15 hadi 49. Mwaka uliopita, gavana wa kaunti ya Homa Bay Cyprian Awiti akatangaza ugonjwa ukimwi kuwa janga la kaunti. Mhudumu wa afya Dennis Odera hospitali iliyoko katikati mwa vijiji hivi anasema wao wanajaribu kadri ya uwezo wao kukabiliana na maambukizi ya kila uchao ya virusi vya ukimwi katika eneo hili. What affected lies or what may propel the high rates in Homa Bay County as a clinician who has worked is the lifestyle and again the proximity to the lake. You know the type of lifestyle that usually people around the lake. Tunarejea kijijini Kagoro ambako tunakutana na mama huyu jina lake tutalibana. Alikuwa ameolewa nyumba ya pili, anaishi na virusi vya ukimwi. Anatueleza jinsi alirithiwa na mashemeji zake wawili baada ya mumewe pamoja na mke wa kwanza kuaga dunia, mila ambayo hangehepuka. Sasa nilikuwa na watoto wa shemeji yangu mkubwa. Akasema hapana, nilienda Homa Bay hakuna ugonjwa. Atini. Na nilikuwa mgonjwa kabisa. Sikuli chochote, natabika, hakuna kitu nakula. Na mtoto niliwacha na watoto hapa nikaenda kwa wodi nikalazwa. Na hiyo mtoto wa mwezi 5 nikaacha hapa. Sasa nikaenda kwa hospitali. Wakasema hii basi kama hii ugonjwa inaonekana basi natuende visit. Tuangalia nini endelea. Tukatoka kwa hospitali Homa Bay, tukaenda kwa visit nyingine kwa Homa Bay private. Nikapimwa. Nikisapimwa nimepata kama niko na ukimwi. Eish, nilistuka. Nilistuka. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu. Wimbi la ugonjwa huo pia limepita kwa jirani yake. Mama huyu mwenye umri wa miaka 34 anaishi na virusi vya ukimwi na ana watoto 9.
Wake ni sita, watatu ni wadadake ambaye kwa miaka mine sasa hajulikani aliko. Mtoto huyu aliachwa akiwa na umri wa mwezi mmoja. Hali yake ya afya ingali haijulikani. Anatusimulia iliyomkumba mumeo alipomwacha na watoto wanne alipogundua mkewe alikuwa na virusi vya ukimwi. Hata hivyo amezaa watoto wengine wawili, hajui baba yao. Saa zingine watoto wanaongea, mama nini, mama nataka pesa, uko na stress mengi. Nasema tu wacha niwache hii dawa nikufe. Na kifo hakuna, unakonda tu, unasikia tu vibaya. Hey. Saa zingine kama unaenda kununua samaki, unapata watu wengi huko. Anasema, eh, madam, we ni msuri. Eh, unaongea na yeye. Unapata kitu kidogo hata samaki saa zingine. Saa zingine ni pesa. Naenda kununua gorogoro huko kwa nini. Unasiaga unakula. Hiyo ndio maisha sasa. Hey. Leo hii baadhi ya kina mama wa eneo hili wamekusanyika kupata mafunzo kuhusiana na janga la ugonjwa huo. Kijiji chote kimeathirika kwa njia moja au nyingine. Karen Athiambo amekuwa mhudumu wa kujitolea kwa miaka mitatu sasa. Kwa hii jua hakuna chakula vizuri. Sasa mtu anayesamesa dawa na akose chakula ya kukula. Sasa itafanya mtu atafute mpango wa kando ili apate chakula saidie naye watoto. Saa zingine bwana yake amekufa, saa zingine bwana yake amewacha hapo na watoto. Sasa hawezi vile atasaidiwa hawa watoto. Kufuatia taarifa kwamba kaunti yao inaongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi, Karen anasema huenda sababu zingine huchangia. Najua hii stigma ndio inafanya mtu anaweza achukua dawa au mabili. Akose kumesa hiyo dawa yake vizuri. Anatoka Homa Bay, anakuja hapa Gendia tena. Najini, ndiyo inaonekana watu wa Homa Bay ni mingi. Fauka ya hayo, kidole cha lawama kimeelekezwa kwenye shughuli ya uvuvi wa samaki katika kaunti ya Homa Bay. Tunapowasili kwa Bureau Beach, shughuli za kila aina zinaendelea. Maji ya ziwa Victoria ndio kitega uchumi kwa wakazi. Hata hivyo kuna biashara moja ambayo imeshamiri hapa. Ile ya ubadilishanaji wa samaki na ngono maarufu kama jaboya. Once the boat is almost reaching that point, the person has to communicate with the woman. Then after that he sells the fish to that woman, then they go and spend elsewhere without the knowledge of the husband of that without the husband of the woman whom he has taken. Hii kitu ambayo kinaleta mambo ya jaboya yewe kwa BMU. Saile watu wametoka na samaki barini na hii watu wamekuja na pesa na wafanya biashara ni wengi kabisa. Sasa walikuwa wanajaribu kupata samaki na mambo ya mpango waka kando. Hiyo kitu ambayo imegundulewa kwa barini yote, kwa mabiches yote ya barini. Ni kitu ambayo inaendelea. Hiyo iko. Kuna wengine ambayo hawafanyi na kuna wengine ambayo wanafanya. Niko ufuoni mwa Kobero Beach iliyoko ziwa Victoria na huenda shughuli ya kumnasa mnyama huyu wa kutengeneza kitoe kitamu cha samaki ikawa imegeuka kuwa shubiri, kwani maambukizi ya juu ya virusi vya ukimwi katika kaunti ya Homa Bay yanaambatanishwa na mnyama huyu. Mtu bwana yake akisaa kofa anaona tu area aende kwa barini atapata watu huko wengi. Sasa akienda kwa barini analeta na anakuja na mtu mwingine hapa naitwa jaboya hii. Na ajui hiyo jaboya amebeba nini. Sasa saa zingine bwana yake alikufa na hiyo ugonjwa na kujua. Sasa anaendelea na huyu na ile nyingine. Sasa hiyo ugonjwa inaongezeka nyingi sana. Kenya inapojiunga na mataifa mengine duniani kwenye maadhimisho ya siku ya ugonjwa ukimwi,
Huenda mikakati kabambe ingali inahitajika katika kukabiliana na virusi vya ukimwi. Basically women are the receiving end. They don't have the safe negotiating skills in terms of using condom. For instance, you know your man is having extramarital affairs. But when he comes at home, you don't have that bargaining power that I need to protect myself. Let us use condom until we go test ourselves. So it becomes a bit challenging because as women, we are a bit oppressed. But what we are doing as an organization is we are empowering women so that they can come out strongly, they can know their rights, they can have that bargaining power, they can sit at a round table meeting with the decision makers and say, as women of this society or as women of this county, we want our agenda 1, 2, 3 addressed. Wakenya milioni 1.6 wanakisiwa kuishi na virusi vya ukimwi. Sisi wa kesho, KTN News, makala ya kitoweo cha Mauti. Jina langu ni Conrad Wanyama kutoka shirika la Kenya Red Cross. Ningependa kuonyesha huduma ya kwanza kwa casualty ambaye amenyongwa. Karibu. You are choking? Kohoa, kohoa, kohoa kabisa. Kohoa. Nitakusaidia. Pole sana, pole sana. Tafadhali keti hapa. Unasikia namna gani? Ah, good. So huduma ya kwanza kwa kashoti ambaye ananyongwa, kwanza kama anakohoa, saidia yeye kukohoa. Mu encourage. Mwambie kohoa, aendelee kukohoa. Akishindwa kukohoa, kuja nyuma yake, kama vile nimewaonyesha, tumia ile tunasema abdominal thrusts. Itawaonyesha kwa sasa. Kuja nyuma yake, kunja ngumi, weka juu ya kitovu, juu yake kidogo tu. Mkono ule mwingine, weka juu, kisha umbend, aende mbele kidogo, halafu, utafanya in and up thrusts. Unafinya ndani na kwenda juu. Unaendelea hadi kile kinachomnyonga kitoke.